Mkulima, karibu katika mafunzo ya leo. Majina yangu naitwa Charles Ndungu, mwalimu wa kilimo Makueni. Hapa tuko ni Wote Z Ward, na hapa tunaongea kilimo cha maembe. Maembe nilivyosema ndio nguzo ya uchumi wa mkulima Makueni, kwa sababu hapa ndipo anaanzia utajiri, hapa ndipo anafanikiwa, anapata hata chakula na mafanikio ya maisha kutokana na maembe ambayo anauza. Leo tuko na mambo matatu ambayo tutaongea kuhusu maembe. Ya kwanza ni ile kujitayarisha baada ya mvua kunyesha. Mti ulikuwa umechoka na ungefaa utayarishe ili uweze kutengeneza tuta ama basin ama karaya ambayo itashika maji. Ya pili ni wakati kabla mvua, jinsi ya kuweka rotuba katika mchanga wake ili mwembe uwe tayari kumea na kuendelea vizuri. Huu mwembe kawaida unastahimili ukame, lakini ifikapo tunakaribia mvua, unahitaji kusaidiwa kushika ile mvua chache ambayo itanyesha. Hivi ni kusema ya kwamba ukiachilia mvua ipite, itapita na hautakuwa na manufaa kutokana na hiyo mvua. Kwa hivyo unatengeneza hii basin ama kama ni karaya ambao unazunguka huo mti. Kutoka kwa kina cha mti unaenda mpaka mahali matawi yanafikia, tunasema canopy size, na unatengeneza ua ama mviringo wa basin ama hiyo karaya. Hiyo ndio karaya ambayo tunasema conservation water harvesting structure. Hiyo structure ndio itashika yale maji ambayo yatapitia kwa huo mti, iyaweke kwa siku kadhaa mahali pale, na itakuwa ina faida kwa sababu huo mti utanyonya kutokana na yale maji ambayo yameshikwa. Wakati hiyo karaya iko sawa, hiyo karaya na ikiwa umetoa huo mchanga, umelainisha huo mchanga, hiyo karaya ikawa mahali pale, yale maji yatatumika kwa huo mti. Na sasa ndipo mti utaanza kushangilia na kuanza kusema kurecovery. Wakati msimu uliopita ulibeba matunda na ulikuwa umechoka na ukatoa yale matunda tuliyosema pruning. Wakati huu hiyo karaya na umeiweka vizuri, itashika yale matone ya mvua, maji yote ambayo yatanyesha, na hata wewe ukiona pana haja ya kuweka maji, utaweka maji kwa mfereji katika hapo mahali, kwa sababu kuweka mahali pale haiwezi tembea, haiwezi ondoka mahali pale, yatakaa tu kwa hiyo basin. Hiyo ndio hali tunasema ya kushika maji karibu na mti, water harvesting conservation structure. Kuongezea rotuba ili huo mti ujikakamue kuwa tayari kwa safari ya msimu ambao unafuatia, ni kusema ya kwamba ile mbolea, kinyesi cha mbuzi, cha kuku, cha ng'ombe ama mchanga wa forest soil, na pia mbolea ya dukani kulingana na kipimo cha utaalam, ukapeleka mchanga wako wa shamba, ukajulikana una madini ama una upungufu wa madini ama unahitaji kiasi gani, wakati huo ndipo unakuja na kujumuika na huo mti. Ukiongeza ile mbolea, ile kinyesi, ile ya dukani na yote ambao tunaita corrective nutrients, zote unaweka karibu na mti, na sasa ukinyunyuzia maji ama mvua ikinyesha, umechanganya vizuri na mchanga, inakuwa ni rutuba mzuri ya kutayarisha huo mti kuchanuka, utoe majani mengi, utoe maua wakati wa maua, na pia utoe matunda ambao ni quality fruits, ile ya hali ya juu ambayo inaweza uzwa kwa nchi za nje, ambao unaweza uza soko nzuri na bei mzuri, na ili utajiri upatikane. Hiyo ndio tunasema manure application around the tree crop.
Leo mkulima tumeongea mambo machache kuhusu kilimo chetu cha maembe. Tukaongea kuhusu ile karaya, ile water harvesting structure ya mti wako na maana ya hiyo. Tukaongea pia kuhusu kuongeza rutuba ama rutuba kando kando ya mti wako ili mti wako uweze kufaidi mkulima na pia uweze kutoa matunda mazuri. Kazi hii tunaifanya kama Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo sehemu ya mimea, Crop Directorate. Na sisi tunapatikana katika ofisi za ward, kwa mfano hapa Watenzi ward. Tuko na ofisi pale. Sub county kwa mfano ni Makueni sub county. Hili na pia unaweza kutupata pale Kadhonzweni, ndio ofisi yao iko. Ama katika ofisi kuu ya waziri na pia chief officer na wale wakurugenzi directors na wale assistant directors katika ofisi kuu ya county pale wote. Namba ya simu nitawaachia mkituhitaji. Na ukituhitaji kwa haya mambo ni muhimu kwa sababu tutaongezea utoaji wa matunda katika Makueni. Yakuwa ya hali ya juu na wingi. Ikuwa ya quality ya juu hata ya kutuma nchi za ng'ambo. Hii ndio hali ilivyo katika Makueni.